unajua mheshimiwa. Eh. Sasa hizi bana mademu bana tu walitaki mimi mchungaji ng'ombe. Wao wanachunga wao wanachunga hizi ng'ombe. Hapa hii ng'ombe ni mali yetu. Eh. Uko na mali nyingi ba. Bana na hawanitaki bwana mimi ni mchungaji ng'ombe. Wanataka ni? Wanataka ni? Tukorieng. Namna gani? Tuko sawa bana. Na umetokeza kwa Unatokea makejani. Makejani huko? Eh. Okay. Hiyo imekuwa moja hapa kwa wao. Ndio ni kijiji mimi. Unaona sasa? Sasa yani vipi vipi? Napiga story gani? Tuko hapo na madeni nao wametushinda bwana. Yaani ni gani yani? Madeni wametushinda. Kadeni wanakuambia tu nataka jamaa mwenye kona degree. Unaona mwami? Yaani hii maneno bwana. Ati nataka mwanaume mwenye akona degree, akona masters, sio akona PhD ama sio ati nini? Eh, ati wenyewe akona VAT. Unaona maneno ba. Unaona unasikia vipi? Juzi nimekatia mrembo. Kaniambia ati anataka. Hata hiyo asira hata acha nitoe kwanza nitoongee vizuri ba. Hii joto ni gali. Hii joto ni gali ba. Kwa nini pilia naona amevaa? Pilia? Amevaa koti bana, ni kama wewe unajua mimi juzi nimekatia mrembo. Haja bana mrembo ananiambia anataka ati boy mwenye at least ako class yake. Mimi nikamuuliza uko class gani? Akakwambia? Akaniambia ati alimaliza. Sasa mimi pia nikamwambia mimi pia nilimaliza. High class. Hapana, nataka wewe venye pilia amesema ati high class. High class. Yaani high class ni gani? Mimi kazi hata mimi pia niulizia. Yaani ati darasa ya juu. Ndio gani sasa? Hadi kama ati class 1. Sisi tunajua class 1 mpaka class 8. Eh. Ana tunajua form 1 mpaka form 4. Sasa kitu aliniambia. Yaani unajua mnajanganya sana. Eh. Unajua nilienda nimevaa nini hiyo? Unajua tu venye wanavaa. Hiyo sasa. Hiyo. Brahita. Sasa ati anataka boy mwenye at least amevaa. Kiatu. Eh? Yaani siku hizi ati wanaume ni kiatu. Si pesa. Si wale. Mabadilika. Hata mimi nilikuwa na telepo hapa hivi kuna mwenye alikuwa ananiteti hapo hivi kwa kiti ya magaragara hapa hivi bado. Sasa nitafanyaje jo? Right nowadays mwanaume sio pesa. Kama una kiatu kama hii yangu yani. Hawataki sasa. Sasa sijui yako kama watakubali. Kwa sababu mimi nikamwambia kama ni kiatu iko nyumbani. Ndio kiatu yake nyona kuona naye haiwezi. Sasa siku hizi soroka ni kila kitu. Sasa tu amenishinda. Kiatu haiwezani. Akanuza watu wewe nikikupea utawezana. Nikamwambia jaribu uone. Hatimisi hapa kujaribu. Ungemwambia bana mimi nawezana. Hiyo style ya Mungu ni kidogo kwa. Nimwambia nawezana. Lakini sasa wacha nikwambie. Unajua madem ni wajinga. Oh. Angalia. COVID nazimi. Oh. Kamejiringanga. Atioka nataka tu atio. Ati wanaume wenye wako na pesa, wanaume wenye wana saya moleka, moleka. Hakuna. Alipata mimba siku hizi. Hiyo siku hiyo siku akafanya abortion hata mimi nilimuona. Ni kutoa toa tu mimba. Sasa tunasema haya ni siku hizi. Mwanaume ni mwanaume tu. Au amesoma? Wewe basi venye huko. Kwa sababu mademu nowadays ni wajinga. Waha na basi dukunga. Wacha niwaambie ni ukweli tu acha niongee. Kama kuna msichana asikie. Hii naongea tu. Wasichana ni wajinga. Sasa wacha nikuulize. Unajua hiyo boy na boy mgamu yeye alikatia nini? Nani huyo? Huyu nani? Kwenjuka huyo. Kwenjuka. Na anakatia COVID na simi. Akakata. Unaona sasa? Sasa unajua COVID na simi ameona. Madam. Mata mwuzo miyanga ni mii? Wee miyasa miyanga karipuni ya mbe? Taa, oso miyanga, aso miyanga, mata mwuzo miyanga ni. Ni, ilituaje? Wekeleha? Kumusinga. Kamusinga, noto kumusinga. Kamusinga, kama wakakandia. Kamusinga, kamusinga. Unajinga nene na nizumbu. Kasa mime ni changanya, ni mbubu kutamuka buka, nata mime ni kwa ni mechanganyikiwa. Kuhita yo chine na zumbu, hanga sana na kia. Hei, anafuza kamusinga. Makalewe, kumanya kama glass tu amebebanga hapa maji akileta kwetu sasa ande kama mwenye ameo yani professor kwa jamaa saa yako na pesa sasa unaona jamaa lakini ndio kumwita koko liewe bame kule live from le bame milia akotumia anangenyuka tu akotumia miu anangenyuka tu hii ya mwamiki hata haitoshi haya itoshi sasa hii ni gadu hizi ni hai hili ama si hai hili wewe zuko barabara barabara baka zule msibira zuba basa ni si la rose no ni si la rose hata wewe pia wewe zona huko barabara baka ya wasichana pia hii si ya wasichana hii ni nini bila bila kwa masaa hapo mbele bwana ni huko ya mama mwezi mwaona mria na mnafaranga barazi na manyaka mungu kiasi eh ondole Can you talk
Bye.